Nyajini watu wangu mazini nakoja, this is Luke TV, na kama kawaida, you know, we are all about entertaining, inspiring and informing. Na bado tuko kwenye ile concert moja safi ya Yesu mtaani, na nimekutana na boy moja hatari, dancer, ameiva na pia anaimba, manza intua bena dancer. Bro ni aje? Book again, yani nimerudi tena. Big intro. Yaman, they call me Bena Dancer, representing Christ to the fullest, you have you know this. Aha, chibu! Sawa sawa. Book again. Niaje mzee, unakuanga na energy 24/7 bro. Muhimu bana, unajua unafaa una avoid stress. Kukula ni mapema, kulala ni mapema, stress mwa. Ndio hiyo sasa ina energy napenda sana. Kweli kweli. Mzee umetulia bana. Wewe tulikuwa huko unapiga ma dance, ma hype, ma performance ya ma songs zako. Mzee uja cook release music. Kunaendaje bro? Unajua kitu ya kwanza wakiuliza umetulia unadu? Sasa umekuwa kitulia ukidu? Nikirusha business. Bro, umse aliingia business za kufanya setup. Unaona hii setup za wasanii manze. Sijui ileta pesa mzuri au ukaacha dance na music. Hebu tuambie kuliendaje bro? Sijawaacha. Ni ile sometimes unajua kama papa, lazima kwanza uende chini ya maji. Uchore, mziki sasa ni strategy. Yep. Na mziki pia ni biashara. Kwa wale wanaona mziki ni kitu hivi hivi, mziki ni biashara. Na sasa tuna create demand manze. Sasa hii zile vitu zinakuja, naweza wa promise. Ayaya, injili wanasema iko chini. Kumbe iko chini pande ya juu. Hawajui, watajua wajui. Manze. Mziki unlisho manze unawakia album. Ama hiyo iko chini ya waba? Nina album. Sasa hii so far so good nimepiga video 6. Na album yangu iko na kuna album ya kwanza iko na ngoma 8 yenye nimepiga video 6. Kuna album nyingine niko nayo iko na ngoma 6 bado saa hizi. Ndio naiwakia hiyo, ndo nataka nipige ma collab. But the first album niko tu solo peke yangu. So my fans wa Bena Dancer manzee, mngoje muziki back to back. Sasa hii naambia si mboe. Ni kazi. Manzee, alafu kuna hii biz unafanya ya setups manzee. Ili kamaje ulidiscoveraje unafanya hivi tu? Okay. Mimi nimekuwa kwa industry. Yep. Na nime work for long. Na setup nimekuwa nikifanya chini ya maji. So serious setup ni ku specialize na kufanya vitu watu wata admire, na kufanya kitu wewe kama client una admire. Mimi kazi yangu ni ku execute. Na so far so good nime work na so many artists. Nime work na Kenyan artist, Ugandan artist. Yani na work international. Yeah. Bena Dancer ni ameenda international manze. Na wewe umeingia kwa setup. So nikuulize, na ulikuwa dance na music. Muziki inalipa ama? Muziki inalipa bro. Kama niko kwa setup sina wakia muziki. So niko kwa music, mimi bado niko kwa industry, muziki inalipa. Mtu asikwambie mboembo ati ilipi, hapana, muziki inalipa. Na ma promoter acheni niwaambie. Mkiona wase wana create content zimeweza, tafadhali appreciate you mse. Cause wana spend a lot, wana take yani wana take more risk, unaona? So msanii yote manze, kama wewe ni promoter, usiite mse show bure. Usimuite mahali vako. Hizo vitu za bure manze, ai hapana. Hiyo tunakataa, na capital letters tunakataa. Sawa sawa. Alafu kuna wasee wamekuwa kimove sana to the secular industry ama the secular side. Wewe mbona hujaenda? Haiwezi. Haiwezi. Kwa nini? Haiwezi. Haiwezi brother. Kwa God, nini na kuinspire ubaki kwa gospel? Cause sisi pia tunafanya gospel, Acha nikushow, unajua value ya God? Unajua value ya kukua God, uko na God na God ako na wewe. Unajua hiyo value? So, sisi taka kukosea God. Sisi taka kuchafua injili. Mimi si kama wenye wanachafua injili. Wanapiga mbwembwe. Nyinyi mnapiga mbwembwe? Tutakutana, kijana ndio huyu amerudi. Ni kubaya. So by the sahi gospel ministry na gospel industry, kuna vile kuna hii wave ilikuja ya genge tone wase wanafanya muziki enye somehow inauza immoral things in the society. Nyinyi kama gospel artists mnafanya nini ndio muweze kuja kukava hiyo kitu na mpe watu positive music? Sasa okay, zile projects zenye nitaachilia zitaongea kusio mambo. Cause mainly nataka kuonesha wasanii wote. First of all, gospel artist mnafaa kuwa mnaelewa kuinvest kwa music ya God. Gospel artist si kwa ubaya, but they don't invest on their music production ama video production kwa ma director, they don't invest. But no, mimi nimeinvest bro, nimeweka do.
vile wasani wengine wana invest on me, ndivyo hata mimi na invest on my projects. So I'm creating demands because ukinita shughuli na unijengi, haiwezi. Haiwezi kwa passionate sana. Manze haiwezi. Manze your final words manze tu wasi. My final words ni manze ni kuambia wasi, eka God mbele. Siku zote. Yeah. Usiwahi sahau. Na that's why tunawaambia pray. Daily ukipiga magoti, utaona God anafungua njia. Na usiogope kufanya kitu. Ndio hiyo sasa. Manze watu wangu wa Look TV manze huyu alikuwa anaitwa Bena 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 dancer. Mimi napenda kuisema mara mingi hivyo. By the way kuna soja wetu kwa chachi yetu manze mimi kuta anaitwa Bena. So mimi nikifika mali yako na mwambia Bena Bena Bena, Bena. Jililizo yanga hiyo phrase yako. Aha. Ndio hiyo anaitwa Bena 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 dancer book again. Yaani nimerudi tena. Namwambia sasa hii ni kubaya mtu wangu. Hey. Yaani mafans, subscribe hapo kwa YouTube channel yangu muone. Kwanza tuseme next year January acha watu wahangaike wenye wanahangaikanga. January wacha wenye wanapiga biashara wapige biashara but tuna pray for the best. Yeah, Feb ndio sasa naanza kuangusha projects. Social media handles na YouTube yako. IG hapo ni Bena Bena. Facebook ni Bena Dancer. YouTube ni Bena Dancer but sana ukisearch Bena Dancer utanipata manze. Tumerudi so, tena. Manze, so manze from us manze na Bena Dancer hapa. Till next time. Till next time. Peace. Yeah man, yeah man. Street King yano. Book again. Thanks sana bro.